Jina nani baba? Godfrey Ahonya, unafanya nini hapa Vihiga? Mzee wa Nduthi. Jina? Nani mwani? Na wewe? Mimi jina ni Franz Makani. Makani, pia iboda? Ilfrey mdogo. Kazi ni boda. Mbona Rubemba amechangamka sana? Yeye chairman wenu ama? Ndio chairman. Oh, ni chairman. Chairman ameshiba. Chairman ameshiba. Mimi naitwa Esbon Chloride. Michael Magona mkazi hapa. Huyu ameniambia ni mwanafunzi wa Rongo. Rongo. Umetoka Rongo ama uko Likizo? Huko ndio nyumbani. Uko Likizo? Mimi ni shabiki Dickson Ananda. Ananda. Bwana nimefurahi sana kuja hapa Chavakali. Na hapa. Godville. Tutakuwa hapo matangazo. Naitanga hapo Shakahola. Kwa nini? Maneno mzuri. Shakahola ni maneno mzuri. Kule pwani Shakahola ni mambo mengine. Lakini hapa mazuri. Mambo malai. Malai, mangana malai. Mangana malai. Sasa mtaingia baadaye tukutana mpira. Unaonaje ni Real ama Borussia? Mimi niko kwa Real wala. Mimi kwa Real. Kitu umepatia Real? Real. Wewe niko tu Real. Mimi nafurahi sana 95.5. Yes. Radio 47. Vihiga. Tunasema hapa ndipo. Ndipo. Mkija wakati wa mpira mtaangalia vijana wanywe soda. Sawa. Hapa ndipo. Hapa ndipo. Hapa ndipo. Soda mdomo.